katika Jamhuri ya Czech ambapo Wakenya Kiprono Kipkemoi na Dorcas Jepchirchir walinyakua nishani za fedha kwenye mbio za marathoni za Prague zilizoandaliwa leo katika Jamhuri ya Czech. Wa Ethiopia Lemi Berhanu kadhalika Badane Bedatu walishinda mbio za wanaume na wanawake mtawalia. Bingwa wa mbio za marathoni za Boston mwaka 2016 Lemi Berhanu alitawala mbio hizo tangu mwanzoni, huku akiongoza kikosi kilichojumuisha Kiprono Kipkemoi, Joshua Kipkemboi na Mganda Chebet Abel. Katika umbali wa kilomita 40, Lemi alitanua pengo kati yake na wakinzani wake, huku akifika utepeni kwa muda wa saa 2 dakika 8 na sekunde 43. Kiprono Kipkemoi aliandikisha muda saa 2 dakika 10 na sekunde 27 na kumaliza wa pili, huku Joshua Kipkemboi akiridhika na nafasi ya tatu. Kwenye mbio za wanawake, Muethiopia Badane Bedatu alichukua muda saa 2 dakika 23 na sekunde 41 na kushinda mbio hizo mbele ya Mkenya Dorcas Jepchirchir na Muethiopia Amare Shewarge walioridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.